ile kwa mtego. We munga umeshiba. Nikamwambia a. Kwani wewe ni nguruwe? Yeye ndo mama zetu. Lakini for instance, you know, girls like this are used to compliments. You tell a girl like this kwamba, "Hello, Bupe, I like your hair." She'll be like, "Oh, thank you, darling, blushing. Oh my god. Very good." Mwambie msichana wa kule kwetu kwamba I like your hair, utamfuata. "Hey, I like your hair." "Which one?" Unafanya utamwona msichana wa kule kwetu. Lakini hebu muangalie bwana harusi mtarajiwa. Unajua bwana harusi mtarajiwa huyu ni kabila la kisasa. Makabila kama haya hata ukimsifia, unamwambia bwana harusi mtarajiwa umependeza. Anakujibu gently, "Asante." Kuna makabila hayafai kusifiwa, jamani. For instance, Wahaya. Hivi unaanzaje kumsifia Mhaya? Unajua Mhaya hata ukimwambia tu, "Kaka umependeza." "Ah, ujaniona jana." Kwa Wahaya. Unakuja kutunza bwana harusi, Jamani nashukuru sana, naitwa Dr. Munga, niwaachie na wenzangu, mbarikiwe mwana wa jioni njema.